bari, gym na mgahawa. Sehemu ya chini ya ghorofa hili inajumuisha sehemu ya mapokezi na tawi la benki linalotoa huduma kwa wateja maalum. Kwa kuzingatia mageuzi ya kiteknolojia, tuna eneo la wateja kujihudumia kidijitali pasi kuhitaji mfanyakazi wa benki. Pia tuna mgahawa kwa wateja na wafanyakazi. Na ukumbi wa kisasa wa mikutano wa Kilimanjaro wenye uwezo wa kuhudumia watu 200. Mheshimiwa Rais, sisi ni benki ya kwanza Tanzania kuwa na ukumbi binafsi na wa kipekee. Ghorofa ya meza 8 ya benki yetu inajumuisha idara ya wafanyakazi wanaohudumia wafanyabiashara wadogo na wakati. Utakapofika ghorofa ya kwanza, kuna eneo la maktaba. Na kwa kuzingatia afya ya akili ya wafanyakazi, kuna eneo la mapumziko na burudani, ambapo wafanyakazi wanaweza kukutana na kubadilishana mawazo. Kwa kuzingatia usalama wa wafanyakazi wawapo kazini, benki imetengeneza chumba cha huduma ya kwanza chenye wahudumu na vifaa muhimu wakati wote. Vile vile, kuna eneo maalum kwa wafanyakazi wanawake ambao wapo kwenye kipindi cha kunyonyesha. Pia tuna maeneo ya watoto kucheza. Na hapa tuna makumbusho ya benki yetu yenye historia ya CRDB Bank na historia ya sekta ya kifedha nchini Tanzania yenye kutunza historia ya benki yetu kwa ajili ya vizazi vya sasa na baadaye pia. Kuanzia ghorofa ya pili mpaka ya 10 ni ofisi za wafanyakazi, ambapo kuna sehemu za mapokezi, maeneo ya kazi, vyumba vya mikutano na ofisi za viongozi wa idara mbalimbali. Vyumba vyetu vya mikutano vina mifumo ya kisasa ya kufanya mikutano mtandaoni. Pia vyumba hivi vimepewa majina ya vivutio vya utalii nchini kama sehemu ya kutangaza vivutio vyetu, kwa kuwa jengo hili tunapokea wageni wa ndani na nje ya nchi. Ghorofa ya 11 ni ghorofa maalum yenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji, afisa biashara mkuu na afisa mkuu uendeshaji, pamoja na ukumbi mkubwa wa mikutano ya kurugenzi wenye muundo wa kipekee sana. Kwa upande wa jengo letu dogo, tuna eneo la maegesho ya magari kwa wafanyakazi ili kuhakikisha wekezaji